eduafya ilikuwa inashughulikia mwanafunzi peke yake. Sasa wewe mwanafunzi uko na bima, lakini ukisikia mzazi wako nyumbani amegonjeka, unashikwa na wasiwasi. Kwa sababu yeye hana nini? Hana bima. So katika hizi sheria mpya tumeondoa eduafya. Na tumeleta bima ambayo inashughulikia baba, inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Sio ni sawa? Kwa sababu it doesn't make sense ya kwamba mwanafunzi yako na bima na mzazi wake hana. Huyu mwanafunzi anakosa kusoma kwa sababu anafikiria mama yake kule nyumbani ni mgonjwa. Anafikiria babake ni mgonjwa. Sasa katika sheria mpya eduafya tumeondoa, tumeleta afya kwa jamii yote kwa ujumla. Eduafya mwaka uliopita na ule mwingine, serikali ya Kenya iliweka 4.3 billion kuhudumia wanafunzi. Cha kushangaza ni kwamba hizo pesa zote zinasemekana zilitumika kwa sababu ya wanafunzi. Sijui kama hapa Taita Taveta wanafunzi walitumia bilioni 4, walitumia kweli? Sini ukora? Na katika hiyo pesa eduafya ilikuwa inashughulikia mwanafunzi peke yake. Sasa wewe mwanafunzi uko na bima, lakini ukisikia mzazi wako nyumbani amegonjeka, unashikwa na wasiwasi. Kwa sababu yeye hana nini? Hana bima. So katika hizi sheria mpya tumeondoa eduafya. Na tumeleta bima ambayo inashughulikia baba, inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Sio ni sawa? Kwa sababu it doesn't make sense ya kwamba mwanafunzi yako na bima na mzazi wake hana. Huyu mwanafunzi anakosa kusoma kwa sababu anafikiria mama yake kule nyumbani ni mgonjwa. Anafikiria babake ni mgonjwa. Sasa katika sheria mpya eduafya tumeondoa, tumeleta afya kwa jamii yote kwa ujumla. Hiyo 4.3 billion tunaweka kwa kikapu ikaweze kuhudumia Wakenya wote kwa ujumla.